knees. Nikadata boda ni kufatela na fika singekona ni kambiro kuwa chase by the knees. Meditate nisi kuchumuse ila stories zina nisikia na kukweli zina nipo cheese. Picha zako zote ndani gari tofauti unabadili tumikao kutachezea keys. Kuleta rafiki zako ashume kwenye nyumba nila kupangia kwanza sha kupiga marufuku. Wanajiachia self plani na vipenzi wanacheza na remote kama wanachangia luku. Na hawatosheki na chakula unachoma.